Namna tukiendelea mbele na taarifa zetu ni kwamba tume ya kutetea haki za kibinadamu imeweza kutembea katika kaunti ya Kwale hususan kuweza kusikia kilio cha wananchi kuhusiana swala zima la utata wa ardhi. Nitaweza kuungana naye Nick Gitonga ili aweze kutueleza kinachoendelea. Na mwelekezo wangu anambia kwamba ndio mwanzo Nick Gitonga anajipanga, tukimpata itakuwa tunawasiliana naye ili aweze kutueleza kinachoendelea. Lakini kwingineko ni kwamba wafanyabiashara wa mayai kwenye mpaka wa Kenya na Uganda kutoka taifa jirani la Uganda wamepinga madai ya kuwepo kwa mayai bandia ya kutoka ngambo sokoni, wakisema huo ni uvumi tu. Wanasema huo ni uvumi tunaoenezwa kwenye mitandao ya kijamii, wakisitiza kuwa mayai wanayouza ni halali na natoa kwa wakulima walioidhinishwa na muungano wa kibiashara kutoka taifa hilo. Hata hivyo wafanyabiashara hawa wanakiri kuwa mayai yalipo sasa hayatoshelezi soko. Let's go ahead, mom. Nimesikia mambo kwamba kuna mayai ya plastiki na nyingine inasemekana sijui wanawake ndio wanazaa, binadamu ndio anazaa, lakini huku kwetu haijafika. The demand is high but huko Uganda mayai ni kidogo, bei imeenda juu. Mayai yetu inatoka straight from the farm. Na we take responsibility of reaching that very farm so that we assure our customers that we have the natural eggs from the chicken.